Na mwaligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Terasi Mzulu TV and NDC. Leo hii tena tuko ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabukunje, na lengo kubwa hasa lilotufanya tusafiri umbali mrefu tuweze kufika hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabukunje ni kuja kuhudhuria mafunzo yanayohusiana na namna ya upimaji wa KK kwa wanafunzi wa darasa la pili. Ni walimu pamoja na walimu wakuu wa shule mbalimbali zinazopatikana ndani ya tarafa hii ya Mzundu ambao wako hapa kwa ajili ya kujengewa uwezo ni namna gani ya kufanya upimaji wa wanafunzi wa darasa la pili kwa mitihani hii ya taifa. Kama ambavyo unajua ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba kwa mwaka huu kutakuwa na upimaji wa mtihani wa taifa wa darasa la pili, na walimu wa tarafa hii ya Mzundu wameweza kufika hapa kwa ajili ya kujengewa uwezo kuhusiana na namna nzima ya kufanya tathmini, lakini na namna nzima ya kufanya upimaji huo wa mtihani huo wa darasa la pili. Ambatana nami sambamba twende marasani uweze kusikia wawezeshaji ambao wako kule kwa ajili ya kufanya uwezeshaji kwa walimu wakuu wa shule mbalimbali zinazopatikana ndani ya tarafa hii ya Mzundu, ukiwa na maana kwamba tarafa hii ya Mzundu ina takriban kata 5 na walimu wawili kila shule, lakini mkuu wa shule pamoja na mtaaluma wa kila shule wote wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata elimu hiyo, wanapata ujuzi huo wa namna ya kufanya tathmini kwa ajili ya mtihani huo wa taifa wa darasa la pili. Ambatana nami sambamba twende tukaone na misingi ya kuandika pamoja na kutumia kanuni za uandishi. Aidha, upimaji huu utafanyika kwa kufuata utaratibu wa kawaida unaotumika kuendesha upimaji katika ngazi ya shule. Stadi ya kuandika au Basic English Language Skills itapimwa kwa dakika 40. Jamani, tukisema sijui stadi ya kuandika inachanganywa na hii. Tunachanganya mazoezi inakuwa imechanganywa. Ndio maana watumia zote mbili. Kwa hiyo wenyewe utapimwa kwa dakika 40 na dakika 50 kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Upimaji wa mashuleni kwetu kuna wanafunzi wenye mahitaji, na tunapowapima yule hautatumia zile dakika 40 kama mwenzio wa kawaida, yeye tutatumia dakika 50, ila hao wengine wa kawaida tutatumia dakika 40 katika upimaji wa kuandika. Naendelea. Upimaji wa ujuzi wa kuandika Basic English Language Skills utakuwa na maswali 4 kama ifuatavyo. Utakuwa na maswali 4. Swali la kwanza, kipengele swali la kwanza litapima uwezo wa mwanafunzi wa kusikiliza na kuandika maneno ya kawaida 10 ya lugha ya Kiingereza kutoka katika umahiri mahususi wa develop literacy and numerals. Kila neno litakuwa na alama nusu. Hivyo swali hili litakuwa na alama 5. Nafikiri swali linaonekana kwa sababu kwa swali hilo la kwanza. Swali la kwanza ndio hilo hapo. Jamani, mkaratasi yetu ya stadi ya kuandika ndio hiyo. Swali la kwanza, maneno 10 nafikiri ndio ametolewa sample. Hebu nenda mbele. Maneno yatakuwa ya Kiingereza. Swali la kwanza ni maneno 10 ya Kiingereza. Naendelea. Swali la pili hilo ina maana hilo swali litakuwa na maksi 5. Ina maana kila swali moja lina maksi 1. La pili B, swali la pili litapima uwezo wa wanafunzi wa kuandika majina ya picha 5 kwa usahihi, au uwezo wa wanafunzi wa kuandika herufi kubwa au ndogo katika maneno 5 kila picha. Na itakuwa na alama ngapi? 5. Kila swali moja alama 1. Swali la tatu lenyewe litapima uwezo wa wanafunzi wa kunakili maneno 16
na kutumia alama 4 za uandishi katika sentensi ambazo ni nukta, mkato, mshangao na kiulizo. Kila neno na kila alama ya uandishi itakuwa na alama 1. Hivyo swali hili litakuwa na alama 20. Narudia tena. Swali la 3 litapima uwezo wa mwanafunzi kunakili maneno 16. Yaani mwanafunzi atapima maneno 16 fanyaje? Alama ya mkato ambayo ni koma na alama ya nukta au full stop. Hiyo ni swali la 3. Itakuwa na maswali maneno 16. Swali la 4 D. Swali la 4 litapima uwezo wa mwanafunzi kuandika matini fupi kwa mtiririko wa matukio wenye mantiki. Mwanafunzi atapanga ya kuhesabu. Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabukunje iliyoko kata ya Kabuku, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.